iliyokuja wiki yeah. Wiki iliyokuja mnaikumbuka? Iliyokuja? Eh, yeah, wiki iliyokuja. Hapo ile mgote tu anashia. Sasa si unakumbuka wiki iliyokuja? Wiki iliyokuja. Wiki iliyokuja naijua. Wiki iliyokuja. Sasa unakumbuka ule? Umepata hata story hii inaendelea. Utanyamaze. Sasa tuliani hii story iendelee. Sasa unakumbuka wiki iliyopita? Sawa. Asilikuwa siku ya saa Sunday. Service ndugu yangu. Tulipewa story kama utui. Aha. Ilikuwa siku ya service. Sasa tulikuwa tunajitayarisha asubuhi tuende kwa kanisa. Kwa kanisa, kwa kanisa. Sande ni kanisa na. Ndai baba. Kanini? Kwa kanini? Anja mai. Hiyo asikanisi hiyo hiyo. Uonjo vya uanga. Aya. Wewe unaanza nini? Wewe wasikia basi. Tukua tunaenda kwa kwa jinsi, sisi si, wata tukua tumevaa jinsi. Bana mtu wali yao wawo, Si tukua tumevaa kwa jinsi. Kabla hii ya peni, asubuhi tuliamuka tukua na mapepo. Mapenzi. Wali yako wata. Si tuli. Muliamuka mapenzi. Yani mapenzi. Tulilala kwa pate na kina nani kara sasa si unajua. Zata mulikuwa kwa mapenzi, si ndio? Tuliamuka na mapenzi. Wewe, chizi wewe, mjinga. Ambia mjinga. Uyu askanishi, uyu sinja. Tite ndio kinyo ndrumae. Wewe. Ita vile unirume. Shikilieni hapo, shikilieni hapo. Hiyo story endelea. Shikilieni hapo sasa ni wapeyo story. Hiyo story anashika hapa. Shikilia. Tola anashika hapa. Tonti babu nora aragia. Aragia. Unasema tushikilie wapi? Shikilieni hapo ni wape hiyo story. Hata nishikilie mira. Shikilieni hapo. Shikilieni hapo. Hapa mira ndio inatoa anda. Shikilieni hapo ni wape hiyo story. Mira ndio nanga kwa watu njinga bana. Sasa nini unashika? Mbele ya watu wacha mambo yako. Sasa si ndio tukiwa tunajitayarisha. Si ndio tukiwa tunaelekea kwa barabara tukakutana na pa. Pasta! Panya! Patrick! Yani hakuna mtu anazika hapa baba. Mtu ng'ombe? Mtu yo. Asikamizi kitu. Ndio hao ndio ng'ombe. Wao ng'ombe wao. Patrick tulikutana na Patrick. Ndio sasa akatuambia unajua kasi yenye Patrick anafanyanga. Sasa yeye ni pa. Anjugura. Yeye ni patron. Yani huyu jamaa zikanisha anaitika ndugu. Imagine anaitika ndugu. Wacha njaa sako baya. Tunajua simu. Tunajua simu mira amekula huyu ni njaa konaye. Sasa bwana anadai kukula njoo. Unajua Patrick? Wewe njoo karanga ile inakorwangwa. Ile inakorwa pale. Wacha niwape story bwana ala. Endelea. Sasa sita piana story yangu. Wende story tena. Wende story tena endelea. Sasa vile kamile ng'ombe na Patrick akatuambia tuende kanisani akatuambia za kuhusu ne? Neno. Ngai baba, ama murata. Nebukadneza. Yani Nebukadneza. Wewe tunatikana na wewe kwanza. Wewe tunatikana na wewe. Ndio rada na sio dugo. Wewe tunatikana na wewe. Hii sikanisi kitu. Unaona mweti. Mweti sikiza. Unaona Nebukadneza. Sasa amesika huyu ndio ana